Nimeanza mpango wa kugawa chakula na inaendelea vizuri sana vile nyinyi wenyewe mmeona. Mimi na ofisi yangu kazi yetu ni watu ya mkono ya chifu. Chifu ndio mwenye anapangilia hii mipango. Tumefanya pamoja na Ministry of Interior. Wizara ya Interior ndio wao ndio wanapangilio vile watu watakapoketi katika vikundi vichache vichache ili wasiweze kukua karibu zaidi, kinyume na vile mapendekezo ya Wizara ya Afya kuhusu hii virusi vya corona. Na wakati huu kwa ugonjwa wa corona, wamama tumepitia kwa vitu mbalimbali. Tulikuwa tunafanya biashara kidogo kidogo, lakini sasa hizi corona vilifika, tunakaa tu nyumbani. Sasa mheshimiwa bila atufanya kakupea vyakula, sasa tunaenda kukula, tunafurahi. Tuko na shida mbalimbali kwa sababu hatutembei, tunakaa tu kwa boma. Sasa kukula ni ngumu. Hiyo ndio sasa tulisikia ati mheshimiwa anatuita kukupea vyakula. Sasa ametupea, tumefurahi sana.